Ndugu Makwapa, ndo mambe baba yako tunamsalimie. The Fruze by the Gotti Worker, C-Boy KB. Ukipenda kunihita niga, unaoneshe kwanza yako miro finger. Kituo cha umbea ni wakina nani? Atuji kama ni dogo au ni brother. Sisi tunajua ni msenge wa mtandao. Huyu demu hakiniletea blagi, atajikuta kupeja Nelly wangu. Nilitongoza kademu kwa Instagram. Kukiona mreo live ni kinene, kiko na lusura kuvimba sasa maki. Siku kwa ninapenda hata ukiangalia, sijui kama kinaweza kuenea hata kujiko. Nimeungwa njala, nimeungwa njala, nimeungwa njala, nimeungwa njala, nasikia njala. Namuuliza mama kama anaweza kupika, hakuna nijibia heti ende kuhoa. Hicho kitu kiliniumiza, nilikosa hata time ya kupumua. Nikaenda kumuuliza jirani kwanza chakula, yeye akanijibia niende kuhoa. Nikamwambia mama ndo mwenye alikwambia hivyo, akasema pana, sisi tunajua tu unakosa soko. Nikisikia tu njala sina pa kuenda, nikienda kwa bibi yangu ananifukuza. Ushanga kusikia njala sina cha kukula, niliamwaga nisonge ugali yenye mko wali. Nilikosaga hata mboga nikachukua majani. Majirani wanasema ninakosa soko, niliamwaga nitongoze kile kijem kinene ili kianze tu kunipikia chakula. Nikamua sasa niende kwanza kitongoza, kiko na kuja kunjibia tini kwa na boyfriend. Kidem jote kina vimba sa kiko kichupa, kiko na kuja kunjibia eti niko na boyfriend. Namuliza dada yangu kuja nisonge, ako na nijibia eti misi yonke wa kakuta mwanamuike wa kuwa. Na kuza mie, bada nionea mie, na wananjala.